Kwa nini unamuuliza transport? Sasa vile mimi naona akikweli sasa mimi ningekuwa CID. Wiki jana alikuwa kwa gari na wao ndio aliua Chira. Chira hagongwa na gari kwa sababu wanasema tunasikia CID. Ni hapa hivi ndio kichwa cha Chira ilibomoka. Ilibomoka kichwa yake ilibomoka. Katoka na masikio hivi. Kichwa ilibomoka. Nakuambia kama bad nini gari ingepita juu ya Chira. Angalieni analyzer. Matatu pam. Yufu kwa sababu hakuna mahali pengine na Chira aliumia. Huyo ndiye analyze mechi. Pata majeraha mahali pengine. Chira aliuawa na kuwekwa hapo kwa barabara wakasema gari ya mkanyaga. Alafu CID sleeping. Akachukua yani kupiga kitu kama video, kuchukua video na Chira. Hebu tusikie hii udako kwanza kabla niweke music. Brian Chira mambo ya kifo yake kwamba sikukubaliana nayo. Ni kweli kabisa mambo kingine Chira hakubebwa na bodaboda. Sasa nahitaji msikie vizuri kabisa. Kuna watu wanaua watoto wa watu. Wanaua kabisa bila kujua sababu ni nini. Na intakana Mungu atoe watu wenye wanaua watoto wa watu bila sababu. Kuna story imetokezea ya kwamba kuna msichana na kijana fulani wamesema walikuwa mahali pale Chira akitaka kutoka kama mfukuzo kwa basi nitakana atoka aende. Kijana huyo akasema walipandisha Chira pikipiki tano akakataa zote. Anapandishwa yeye anatoka. Pandishwa yeye anatoka. Apandishwa yeye anatoka anakataa. Mwisho kuna gari likuja. Wakati gari likuja msichana akasema sasa amlali Chira alipanda ilifika. Kufika wakati amlali kuona Chira sasa hivi ni kama kulikuwa kunajifanya tu kama wajui yako hapo ama nini. My bedroom is stuffy. I want to kusimamisha gari. Reduce the volume. Chira yako kusema Chira ameaje twende tupeleke nyumbani. Too much. Mmoja wale wasichana walikuwa kwa hiyo gari. Akachukua yani kupiga kitu kama video, kuchukua video na Chira. Sijua alitaka kujua, hajua ulevi yake ni kiasi gani, kama hatajua hii mambo yenyewe watamfanyia ama hapana. Na bado hao watu wa hiyo gari watajulikana bado. Yule alifanya kama kuchukua video, akaongelesha Chira, Chira akaingia kwa gari. Wakaenda. Yule alienda sasa, hapo ndio akili yangu ikagonga sasa nikaona okay, huyu kijana mwenye anasema alibeba Chira kwa bodaboda, alikuwa kwa hiyo gari ndani. Na wakiuliza huyu kijana vizuri CID sijui wa Kenya unafanya nini kweli kabisa. Kweli kabisa huyu mtu tena mtu hivyo. Na CID bado mnacheza mtaki kuchunguza vitu. Huyu kijana mwenye alikuwa mwishi anasema aliona Chira kigongwa na gari. Mbona hajaekwa ndani? Kwa sababu inalitoa Chira hapo kwa ba. Kama anadai sana ndio alitoa Chira. Mbona hajaekwa ndani? Kwa sababu hawa ndio the cause ya Chira kufanya nini? Kushuka kwa pikipiki. Na kukimbia. Kama kwa nini walimdai pesa, naye alikuwa amejitoa anabeba Chira bure. Anampea lift. Mtu anapewa lift alipangi pesa. Sasa kwa nini walimuuliza transport? Sasa vile mimi naona akikweli sasa mimi ningekuwa CID. Wiki jana alikuwa kwa gari na wao ndio aliua Chira. Chira hagongwa na gari kwa sababu wanasema tunasikia CID. Ni hapa hivi ndio kichwa cha Chira ilibomoka. Ilibomoka kichwa yake ilibomoka. Katoka na masikio hivi. Kichwa ilibomoka. Nakuambia kama bad nini gari ingepita juu ya Chira. Angalieni analyzer. Matatu pam. Yufu kwa sababu hakuna mahali pengine na Chira aliumia. Ati huu ameanguka gari. Huyo ndiye analyzer. Pata majeraha mahali pengine. Chira aliuawa na kuwekwa hapo kwa barabara wakasema gari ya mkanyaga. Alafu CID wanakubali kwamba gari limkanyaga. Wataki kuchunguza hiyo gari. Serikali ya Kenya na mkono mrefu sana. Na kama ingekuwa ni mtu wa gari hiyo amdi amemgonga, inge damu ya Chira ingemfuta tu angerudi asema kwa polisi ni mgonga huyu kijana. Lakini kitu yenye nafuta huyu mtu huyu mwanzama alipewa kupata bodi na mwangaisha tupaka kuja ndeseme oh mimi ndio nilibeba yeye. Hiyo damu ya Chira iko na mwangaisha.
wale watu walimtuma mwenye walihusika. Unasikia watu walihusika? Kitambo anasema huu, nataka msaada. Ni marafiki yake wa karibu, nataka msaada. Trivia namba yetu nani? Anaanza kusema nahitaji mnisaidie sana. Ni kama ghost ya Jeremiah inamsumbua. Nilianza kusumbua kwamba dako moja. Kwani itakusumbuaje wewe? Na ujahusika mahali popote. Yeah? Mbona siseme hiyo ghost inamsumbua inasema aje? Naambia sana na mambo ya Jirai. Hakuna waseme vizuri kwenye Jirai alipelekwa alienda. Hao ndio baada ya kusacrifice Jira. Kama sativia trivia siwe kijana mdogo. Na ni songo fulani. Umejua vingine, mnasema. Sisi generation hii yenye iko sahizi, my friend, imejiingiza kwa vitu nyaitakani. Imejiingiza kwa kitu nyaitakani hata kidogo. Watoto wadogo wanakuwa mabilionea. Walikuwa wamejua Chira atakuwa bilionea kuwashinda kwa sababu mtu amesoma, ametoka background yenye haina namna hapo Mungu angemsimamia angekuwa tajiri wa bilionea. Sasa wakaamua wamalizie katikati. Sasa ule msichana na huyo kijana mwenye walisema gari iliwabeba, cha kwanza lazima anajua namba plate kwa sababu gari ilisimama. Wakaanza kuchukua kama video, wanajua namba plate ya gari. Huyo msichana huyo kijana huyo watoto wachukuliwe na CID, watoe namba plate hiyo gari. Wakishatoa namba plate hiyo gari, nani Chira atajulikana nani alimuua. Chira penye huko, anza kazi, endelesha kazi kabisa, iko endelesha kabisa hiyo kazi. Wajitolee, wajitokeze kabisa, wajitokeze. Tuhurumi mimi kabisa, tuhurumi mtapote. Mtu mwenye namhurumia saa hizi ni Babati. Babati, watu wamekusikilia wivu mpaka ma TikTokers wale nye, yani ma TikTokers wenye wanajulikana hapa mafema, sawa, wako wanakuonea wivu. Babati ndio nani? Huyo Babati angekuwa smart juu aje ama nini? Wanaongea juu yako mambo mengi. Baba yangu, Babati, tafadhali, wife yako alikufa, you are widow. Tafadhali. Maana na maombi. Weka maombi mbele mtoto wa watu wewe. Uchechelewa, weka maombi kabisa. Kwa sababu Chira hakufa kifo yake, na wali simama na Chira. Yo kifo yake isikuje kukusumbua. Tafadhali kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Babati. Babati, niko mbali sana lakini nakuombea Mungu asimame na wewe. Babati penye huko, kama utakuja kupata siku moja nini yangu, video yangu hiyo, tafadhali uni like. Alafu nitakuongelesha mambo mengi sana hii dunia. Ati uni like, nakuombea uni like the video. Uenda penye ulienda, Mungu amekuweka mahali pema. Yaliyopangwa na Mungu hatuwezi jua vile Mungu amepanga. Hello, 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 mandugu na madada. Nimepata na mwingine pia amesema sijui sijui vile nilienda kuzini. Kuzini ni kufanya nini? Ati nilienda kuzini, ati sijui niende Eldoret nikaombewe. Wakenya, si umaskini ndio inawasumbua? Akili ya umaskini, msiniletea akili ya umaskini mimi. Ati sijui nilienda kuzini. Sijui kuzini na nani. Hizo ndiyo gani sasa? Mko na akili ya umaskini. Ati kila mtu akona profesi yake. Mna profesa hizi nini? You guys, I'm rearranging my closet. It is too full. It's too much. I don't like it.
I'm cutting down on the clothes. I have too many clothes. Too many. They needed to let the big rest in peace. Eh? Ati wacha niamke. Akina ni watu wagani wanaenda ku